tunatoka Serena tukiwa na msemaji wa Azam FC Hashim Ibwe. Bwana, mambo vipi? Mambo mazuri. Nimerudi kimya kimya. Wala, bora tume publish kwenye social platform zetu, tumeandika tunarudi Tanzania, tumerejea. Hapana bwana, ni mara chache sana kuona Azam inapita zaidi ya masaa 24 hawajapost kitu. Hii ilinichukua muda sana kufikiria kwa nini siku nzima hamkuposti chochote. Baada post ya mwisho ya full time, sikuona post inayofuata kwenye ukurasa wenu. Of course, kama umesoma darasa la journalism, kuna kipengele kimoja kinaitwa crisis management and damage control. Kuna wakati unavyo vitu vya kuwapa watu, kwa sababu kupoteza kwetu mchezo hakumaanishi kwamba tulikuwa na wakati mbaya. Tulikuwa na vitu ambavyo viko exciting, lakini kitu exciting zaidi kilikuwa ni timu kufuzu kwenda hatua inayofuata. Nafikiri ndio kilikuwa kitu bora zaidi. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi kama media officer, ilikuwa ni lazima ni shutdown kwa muda ili patulizane, kwa sababu chochote kinachokuja, hata kama kingekuwa kizuri vipi, watu wana mashabiki wana hasira kuona timu yao haijafanya vizuri. Watu wana wa attack kutoka pembeni ukichanganya na huu kwamba ni utani wa mpira wa miguu na vitu kama hivyo, mambo yanakuwa yanaenda shagala bagala. Kwa hiyo kuna wakati mwingine kitaalamu tu kwenye social media unakuwa unatulizana kidogo, alafu unahamishia upepo upande mwingine. Kwa hiyo kwa sisi hatukupost sio kwamba kwamba tunaogopa au tunaona haya kutokana na tulichokutana nacho. Tuna post ili kupunguza pressure ambayo watapitia wachezaji wetu, klabu, kuandikwa maneno mabaya mabaya na nini. Sio kitu ambacho kinaleta image nzuri, na since tunafuatiliwa sasa hivi duniani. Champions League is not for everybody. Yes. Champions League is not for everybody, na ndio maana uliona Tanzania imeenda Yanga na Azam Football Club. Au kuna timu nyingine unaijua? Na ndio maana Azam umetoka mapema. Of course, lakini imetoka wapi? Round ya kwanza. Round ya kwanza ya nini? Ya ugali? Ya club bingwa. Barani Afrika, itaje kwa Kiingereza. Round ya kwanza ya CAF Champions League. Tumekuwa na bahati mbaya tukaondoshwa na APR. Lakini Champions League. Champions League. Na kuhakikishia leo tunazungumza leo tarehe 27 mwezi wa 8. Sawa sawa, 2024. Msimu ujao tunacheza tena Champions League. Mbele ya Simba ambao inaonekana Mkwala ameshaiva. Ah, wao sasa watajua wao na timu yao. Wao watajua na timu yao. Mimi nakwambia ambacho kiko kwenye timu yetu. Champions League msimu ujao tunacheza tena, ikiuma wakaseme tunacheza tena. Moja ya vitu ambavyo vinazungumzwa ni kwamba mwalimu hana mbinu za kimataifa. Mlikuwa nyuma sana. No, ngoja nikwambie kitu. Unajua kuna namna ya kuzungumza kuhusu technician kama Dabo. Unaweza kusema vipi mwalimu ambaye ana UEFA Pro License A hana mbinu za kucheza international? Ameshawahi kuziondoa klabu kubwa hapa Afrika akiwa na Tengwef. Kwa nini hana hizo mbinu? Wakati mwingine lazima tuamini utaratibu ulivyo. Wanasema let us trust the process. Trust the process. Kubaliana na hali na kubali hali halisi inavyokwenda. Sio? Mwalimu ana kipindi cha miaka mitatu cha kuitengeneza project yake. Msimu wa kwanza umemalizika, msimu wa pili ndo tumeuanza. Ndio huu hapa. Bado kuna mwaka mmoja na miezi mingi kukamilika. Lakini mwalimu wetu huyu huyu ameingia kwenye timu yetu msimu mmoja, tumemaliza nafasi ya pili. Tumetoka kwenye nafasi ya pili, tumecheza CAF Champions League. Hata kama hatujafanikiwa hivyo ambavyo watu walikuwa na expect, lakini tumecheza CAF Champions League. Nasikia kwamba baada ya game mkurugenzi aliingia mule dressing room akasema mwalimu sina mpango wa kumfukuza. Wachezaji wakapiga sana makofi. Mimi hapa nilikuwepo kwenye changing room. Alikuja bosi wa timu Abu Bakresa. Tulikuwa naye, yuko na mlezi Jamal Bakresa. Neno la kwanza ambalo nimemmsikia ameingia changing room ni kwamba haikuwa bahati yetu. Tumekubaliana na matokeo. Kuanguka leo kuwe ni mwanzo wa tunachoenda kukianza Jumatano ligi kuu nyumbani Tanzania. Those were the final words ambazo amezisema bosi wetu. Haya ni maneno makubwa kuyasikia kutoka kwa mtu ambaye yeye ndo anamiliki timu. Yeye ndo anajua utaratibu wa timu wote unaenda vipi. Na anakuja kuyasema hayo maneno yakiwa ni makubaliano ya family nzima ambayo inaendesha klabu yetu. Wakubwa wetu wanajua kinachotengenezwa, wamekubaliana nacho. Na sisi viongozi tunaafiki ambacho kinafanywa na mwalimu. Sasa kwa nini watu wanasema kwamba lawama tumtupie mwalimu aachane na klabu? Lazima kwenye kila kitu ambacho kinakuwa kinatokea kunakuwa na black sheep.
lazima kuna kondoo mweusi tu ambaye anatupiwa hilo jambo. Kwa kondoo mweusi ni kondoo mweusi. Sasa hao watu wa pembeni wamechagua kumtupia mwalimu, ila sisi ambao tuko ndani, kondoo mweusi ni sisi wote, timu kwa ujumla. Na zile changes ambazo ulisema zinatakiwa kufanyika kwa klabu ya of course we need to make changes. Ni lazima uwaambie hivyo mashabiki, kwanza wakubaliane na hali halisi. Ni badiliko la kwanza, kwanza wakubaliane na hali halisi. Lakini kuna mabadiliko ambayo yanatengenezwa ndani ya klabu. Timu yetu imefunga magoli mengi msimu uliopita, ikiruhusu magoli kidogo, na imemaliza nafasi ya pili, imequalify kucheza Champions League. Haya ni mabadiliko ya kwanza ambayo yalikuwa yana mantiki, kwa sababu na wao walikubali tubadilike pamoja kwenye mchezo wa kwanza. Mimi niko na mashabiki. Mimi naungana na mashabiki kwamba inaumiza kuona timu yako ikiwa inapoteza. Ila nawakumbusha pia, anayecheka mwisho anacheka sana. Msimu uliopita bahati mbaya hatukuweza kufanikiwa mbele ya Bahirda Kenema. Lakini baada ya kuja kwenye ligi, watu walikuwa wanachukua 3, watu wanachukua 4, watu wanachukua 5, alafu mfululizo, sio za kubahatisha. Ugonjwa wa kwanza mwalimu aliutibu msimu uliopita kwa kutokupata matokeo mazuri ugenini. Lakini Ibwe, mimi ni kati ya miongoni mwa watu ambao niliumizwa sana na matokeo aliyopata Azam. Sikuamini wala sikuona kama mnastahili kuishia pale. Kwa mata levu. Kwa aina ya uwekezaji ambao nyinyi mmeufanya. Funzo gani hasa mmelipata kuelekea msimu huu ambao kama unavyosema msimu ujao huenda Azam FC akashiriki tena klabu hii? Sio tu inaweza. Inshallah Mwenyezi Mungu akipenda na mipango tuliyokuwa nayo tutacheza Champions League tena msimu ujao. Hii watu waivumilie, yani hii ipo sana. Na kiuhalisia ni kwamba ni matokeo ambayo yanaumiza. Yaani sio kitu ambacho unategemea ukione ndani ya timu yako. Na ndio maana nasema kama kuna mbuzi wa kafara au kondoo mweusi wa familia, basi ni sisi wote, wachezaji, viongozi, watendaji, kila mtu kwenye timu, naizungumza Azam Football Club, no black sheep of the family for the time being. Ndio maana neno langu la kwanza nilisema tumewakosea, tumetia aibu ugenini, mtuie radhi, we'll be back stronger. Naanza kibarua na JKT ambayo ipo tayari kuendelea kuwapa maumivu pale mlipotoneshwa. Of course mimi si hofi kucheza mechi yoyote alijikue. Na mtu akatazi kuzungumza. Acha mtu azungumze. Tunakwenda Izamu hiyo bali. Wewe yeah. Acha watu waongee. Ile kauli ya adabu afiki Desemba kama inakuja hivi. Hizo story watu walisema afiki Desemba ya mwaka jana. Saizi ashakula Christmas na Eid mbili Dar es Salaam. Na wahakikishia Watanzania anakula tena Christmas inayokuja na analamba tena Eid zinazokuja. Yaani yupo. Dabo yupo. Na kwa sababu tunaamini project yake, tunaamini anachokitengeneza na tunaamini kwamba ipo siku. Hivi tunavyo watu wanavyotudhi haki na kutukejeli leo. Ndio siku ambayo watakaa kimya kwa sababu najua muda wa kusifia watakuwa hawana. National call up umeiona? Umetoa wachezaji wangapi kwenye timu ya taifa? Yeah. Sasa niseme tu ambao wako kwenye wanatoka kwenye timu yetu sasa hivi au naoloko kwenye timu yetu wakaenda mpaka kwenye timu zao? Mimi nasema sasa hivi 100% 90% ya wachezaji wa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania ni wachezaji wa Azam Football Club. Bwana. Kubaliane tu kutokukubaliana. Wataje. Ngono unavyofikiria. Ah, sasa si niko kwenye kutafuta hapa. Maana unajua ni wachezaji wengi. Sasa kama ni wengi majina litakiwa yawe karibu. Ni wachezaji wengi hapa si wapo. Ngoja nikutajie chapu kwa haraka mwendo wa ngiri. Anataja majina ya wachezaji kutoka Azam walioitwa katika timu ya taifa. Hapa wako wachezaji wengi. Kapteni Imidi Mao Mkami. Sasa huyo Azam. Huyo sikapita. Wewe umemjulia wapi? Mimi nimemjulia. Umemjulia wapi? Ila sasa hivi yuko youth team ya Azam FC, succession Azam FC kuanzia ligi. Yuko Misri. Yuko Misri ndio chimbuko lake wapi? Ndio maana nikakwambia 90% ya wachezaji wanaotoka timu walioitwa timu ya taifa Azam Footballer. Nani mwingine? Lusajwe Lukaga Mwaikenda. Moja. Nathaniel Chilambo. Mbili. Mohamed Huseni. Mohamed Huseni. Huyu wa Simba huyu kacheza Azam FC huyu. Asa usi wa Simba? Pascal Msindo. Tatu. Sawa sawa eh? Adolf Mtasingwa. Nne. Sawa sawa? Mchezaji wa Yanga huyo. Faisal Salum Abda. Abdallah. Tano. Cyprian Gachweli. Mtu yuko Ulaya. Kuna nimeona na Clement hapa. Mzize. Nimeona na Clement. Wachezaji wengi wamepita kwenye kikosi chetu na sisi tunajivunia kuwa sehemu ya mavuno ya kile ambacho kinailisha timu ya taifa ya Tanzania. Mimi nakutakia kila la heri katika mchezo wako kesho. Hivi ukitaka kumwaga mtu kwa Kifaransa unasemaje? Merci beaucoup. Merci beaucoup. Oui, comment la vie? Eh bwana ulikuwa Dubai? Ongea asubuhi. Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.